Ba mkufunzi mpya wa kikosi cha Harambee Stars atazinduliwa rasmi hapo kesho na shirikisho la kandanda humu nchini saa 24 baada ya kocha Francis Kimanzi kung'atuka. Uamuzi huo ulitangazwa rasmi na FKF kupitia barua kwa vyombo vya habari iliyotiwa sahihi na afisa mkuu mtendaji Barry Otieno. Kimanzi alipewa wadhifa huo kuongoza kamati ya kiufundi mwezi Agosti mwaka jana baada kupewa kandarasi ya miaka miwili. Naibu wake Zedekaya Otieno na mkufunzi wa makipa Lawrence Webo pia wamejiondoa. FKF inajiandaa kwa timu ya taifa ya mechi za kufuzu kwa dimba la kombe bara Afrika ndani ya siku 30 zijazo.